Karibu, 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 karibu. Karibu nyumbani. Karibu, karibu, karibu. Karibu kiji. Wacha watoto wasimulie. Kapo baba, kapo, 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 kapo. Karibu sana, karibu sana. Sana. Karibu. Hii nyumba yako ni kubwa. Nyumba ni kubwa, nimecheka kwa ajili ya watoto. Sasa vile uko peke yako hapa, unakaa aje, una survive aje huko? Ama umeamua kuleta familia nyingine? Sieti leta familia nyingine. Wajua tujajua vile umeamua. Unajua watoto ni wangu. Hatujata, lakini kama ni wako, unajua wanakula nini? Sichaomba pesa mimi. Si lazima, si unajua wazazi ni wako. Hivi chakula ubeba kwa meza unataka kula peke yako kabisa umaliza. Hii sasa hii ndio kwa watoto. Watoto waje. Hii ndio sasa kama nilikuwa najua mkubwa wa watoto wengine. Nilikuwa najua mkubwa njia. Na ulijuaje? Semeni tu, msinileta sana, msinileta sana. Hata mnajua mimi mwoga. Sasa unajua maneno yako maneno imetuleta hapa ni ngumu sana. Kwa kwanza ulifanya maneno mengine ngumu sana. Kuachilia watoto kwenda kuwafukuza kama umbwa na mama yao si mzuri sana. Hiyo kitu hata wazee wa kijiji wamekasirika. Wamesema in fact kama ungekuwa huko wangekuwekea chini wakuweka viboko kwanza. Mimi hakuna mtu mwenye aniwekea viboko. Kila mtu ako na kwake. Hao watoto ni wangu. Dali nimekuchapa mimi? Bana. Sijai kuchapa hata siku moja. Nimewa tu hata siku moja? Bana. Si mama yako ndiye alinigonga peke yake? Na katoroka. Mimi ni kweli tuko hapa. Hapa tuko hapa usiogope. Usitetetee baba yako. Hao ni watoto wangu. Hapana, lakini wanaweza kuogopa unajua zingine mimi mambo labda kutoka hapa. Dadi unaniogopa? Hapana. Na wewe mama msema aje? Waje nimuulize. Unajua nini? Asimuulize, nyamaza wewe nyamaza. Hata wala sema ukweli. Mlifukuzwa au mamu kufukuzwa? Kifukuzwa. Na nani? Nangu. Aliwafukuza kwa nini? Si alikuwa anapiga mama yenu ndio akawafukuza akawatoa nje na manguo. Ama ni uongo. Hako wapea na transport ya kukuja. Mimi ndio nilituma in fact mimi ndio nilitumia transport ndio akuje mpaka nyumbani. Kwa sababu yako. Unajua usiku nilisikia mbaya sana niko na familia. Mtu mwenye analetea watoto hawa shida ni mama yao. Huu sister yako huyu. Hawa watoto wangu wamekaa kwenu mpaka mtaku waleta. Unajua sasa hivi hawajasoma hawajaingia kwa shule unajua wanasoma. Unaona mwafunza? Si unaona mpaka amenita anko. Anko watoto wangu wamekuita wamekurecognize. Si wewe ni baba yao. Wamesikia wamekuita aje, wamekuita dadi. Sema huyu mtoto amesema anko, yani mnapeleka watoto wangu. Unajua maneno yako nilisikia ikanishinda. Yaani umegoza sisi yangu siku hizi una mama yao watoto unaomtandika kama umemfanya wrestling kwa nyumba. Yeye ndio unatoka tu kitoka pale unatoka kukunywa. Hatua, si wrestling. Si yeye alikuwa ananiambia, si mama yako alikuwa anasema eti anaonanga wrestling. Alikuwa akanionyesha eti wanapigana hivi na mimi nikaanza kupigana na yeye. Sasa wewe. Mimi ninaambia watoto hivi ninaambia watoto. Mambo ya wrestling. Mimi ninaambia watoto. Watoto simnakuranga hapa vizuri. Sinawapeleka shule. Kwanza huyu alikuwa namba 6 kutoka mwanzo huyu. Huyu anakuwa namba 6 kaje kama umpeleke shule mzuri unataka asome aje. Huyu ni kama anafuata. Huyu anafuata kweli. Hata ujui vile mtoto anasoma wewe unakuja tu kama umekunywa na kuanza vita. Mtoto anasoma saa ngapi? Unampea amani ya kusoma? Alafu nasema mtoto anakuja namba kama kunye pamba kwa roho. Namba mwisho zilikwenu watoto ni wajinga. Mimi simpatie mtoto huyu siwezi mpatie amani kitu nampatia asome akae kwa nyumba. Si hivyo? Sasa nataka tume hiyo yote nataka tujue kwanza watoto watasoma ama watasoma. Hiyo ndio swali la kwanza. Utawasomesha ni wewe utawasomesha ama umeamuaje? Kitu ya kwanza ni hiyo. Kati yangu na nyinyi nani anataka kusomesha watoto? Wewe ndio unataka kuwasomesha juu ndio baba yao. Si nitawasomesha? Kitu ya pili umeamua aje tu umeatua gani umechukua unataka kuoa ama unataka kurudisha familia ama umeamua mengine? Familia mshanirudishie ndio hii. Hakuna hii familia yangu mali naenda. Hii familia bado itakamilika. Na mama yako, mama yangu amemkubali arudi. Huyo usioni. Kwa hivyo watoto wanakaa bila mama yao hapa. Aliniambia kwani mko na shamba aenda katia yeye. Shamba yetu ndio tunamkatia aje na watoto ni wako. Na watoto wako hapa. Kwani wewe una shamba hapa? Watoto ni wako kama ni wako. Mimi shamba nimeona hapa nje hii naweza watoto hao watoto hata wajengewe wakae. Hao wewe kama wewe. Sasa watoto ni wangu tutajenga watoto wangu. Tutakataa watoto ni sio wako. Lakini watoto ni saa. Bali ni saa. Hii maneno ni ngumu. Watoto ni wangu. Hii maneno ni ngumu. Lakini mama yao. Huyu mtoto tutawachengea nyumba. Tutakataa. Acha hii. Achana na hii. Hii hatutaki. Hataja kuja hapa kuomba mambo ya nyumba. Mimi nataka kitu nataka kujua. Tena angalia, unajua ni mimi. Tumwambie hivi mara moja kitu ya kwanza, anataka tuambie ukweli. Kama sivyo tunachukua hata mimi tuone nao. Tunachukua hii title deed ya hii nyumba tuone nao. Hii mali nitatoa hapa. Hii nyumba ukijenga peke yako, ulijenga kama sisi wangu alikuwa anafanya biashara, ninamtumia pesa nyingine anafunga. Biashara wapi? Anaongeza biashara wewe wakati umelalia masikio.
Mimi ndo nilimsaidia mkafanya mpaka mkakana. Mkajenga hii nyumba. Title deed ya hii shamba hata yeye alichangia. Semeti waje niwaambie nimewaondolea mzigo kwenu. Mzigo hatujaiwa na bado mzigo siko. Mzigo zimekuwa kwetu. Mama yako, shida yako ni gani? Shida yako moja ni gani? Shida yangu ni hii. Mama yako si alisema huyu msista yako. Ndio. Yeye pia alizali tuzao wote. Nyinyi nyote. Na mimi nikasaliwa na mama yangu. Mbona nyinyi mnataka mnipatie mtoto wenu niwalindie mpaka akufe? Mtoto wetu ulilipa mali, si ulilipa mali ni wako. Wakumkubali. Sasa nimekataa basi mali sitaki. Yaani nayo basi. Hapana, hiyo tunakupea kama sisi ulimnunua tukakupatia na mikono yetu miwili. Sasa kama mtaki uende kwa kodi tukatuelewa na wewe kwa kodi uandikishe useme mtaki na hii ABCD. Mali gawanishwe katikati kati. Mali gani tena? Hii ya, hata hii nyumba inawanywa. Hata hiyo nyumba itauzwa kama ni. Mleta mpaka ile niliwapatia. Yote inaletwa. Ile mali niliwapatia yote. Sile ng'ombe mtaleta. Na unajua zimekaa miaka mingi. Hata wewe unachoka. Sitaki mambo ya kukaa miaka mingi. Hizo ng'ombe ukitaka ng'ombe tunakupea. Hata saa hii. Ng'ombe ziko kwanza. Lakini unajua ng'ombe zipo. Ng'ombe hata niko nazo kama 20 naweza uza. Hii miaka yote hizo ng'ombe zimekuwa mingi sana. Yo hatutaki kujua ni mkakati. Hatutaki kujua. Nikisira kama. Nataka kujua watoto wanasoma ama wasomi. Hamtaki kujua yangu ndio mnataka kujua. Yangu ndio mnataka kujua. Yako ndio tunataka kujua. Yeye mwingine anataka mambo mengine. Toa zingine. Semeje nipe mgongo. Hebu. Unasema nini? Nipe mgongo, nitangaza chakula yangu. Chupa yako. Nipe mgongo, nitangaza chakula yangu hapa. Unajua unaongea na serikali. Unajua watoto wanatoka hapa kama wajakula. Kwanza kitu ya kwanza tu. Watoto dadi tengeneza chakula tukule. Ngoja mtengeneze tu. Ama si wako, tuende nao. Tuseme si wako. Watoto ni wangu. Sister yenu enda nayo. Hiyo mali niliwapatia kaa nayo. Bas hapa ndio nimekuambia sasa mambo ni mawili. Hata mimi ni mtoto nimelewa na mama yangu. Si hata kila mtoto amelewa na mama yake. Mbona ni hata mtoto yenu mnalipa? Mimi nilikupatia kwa si wewe ndio ulimpenda. Hao watoto unaona aje kwa ukikaa nao peke yao bila mama watasoma. Watasoma. Wanataka aje wataita nani mami? Ama wanataka kwa wapi? Kwanza watanona. Watanona kama kaka katanona. Sasa imekuwa ni kwani mlikuja mkapata hakuna chakula hapa ya kunonisha watu? Sasa hii ndio unawapea kila siku? Hii kila siku sitaleta ingine. Ayayay. Kwanza watoto wame kichwa ngumu kama kwenu. Kwanza kama baba yako unaona kichwa kutoka kunaenda nyuma mrefu. Akili ana. Hawa watoto nilikwambia, sasa umeanza maduzi watoto wako wewe mwenyewe una waduzi. Sisi wenyewe watu waduzi na ni watoto wako wewe ndio uliwadhau. Kama nyinyi mmekuja kwa sibeji tu, hata mmechukua hata fimbo iko wapi? Fimbo. Eh. Sikizi watu wametambanga na fimbo. Bas, nothing. Enda. Kama mjui sheria. Sisi hawa watoto hatuoni nao tunawaacha hapa. Watoto waacha wakaa hapa. Na sana hii miili yenu kwa miili kubwa kubwa kama ya wesi, nyinyi wesi. Ah. Sasa jawaibia mtu yeyote. Sasa iko hivi mzee. Sasa wewe hata sioni nikupita shemeji, wewe nitakuita kama mzee. Wewe mzee? Si mimi ni mzee. Hujakunywa pombe, si ndio? Pombe sikunywa. Sasa iko hivi. Kama unaonjanga. Kwanza hebu tupe transport ya kurudi nyumbani. Ndio niende nifikirie mara 20. Hata wazi naweza fanya mengine. Nipe kwanza transport. Ekelea hapa transport ni kurudi. Tulali hapa. Kelea transport hapa, tujue vile tunaenda tunafika kwetu. Hao watoto tunaacha hapa. Kesho tunataka kusikia wameenda shuleni. Mulikuja kerere. Sisi umesema dada yetu mtaki na sisi tumesema watoto wasomeje. Pe kwanza hapa transport. Sasa wewe ndio utakuwa alika yake. Alika yake aje? Mbona unasingizia sana? Sisi yako simtaki. Mbona wewe unataka nitake sister yako? Sasa unawezaje chukua watoto kwa sana na yeye lakini watoto ni wako. Kama utaki. Watoto ni wako wako. Haya. Nyinyi semeje mnapendanga watoto? Sana. Sana kabisa. Na mara tumewaleta kwa baba yao. Oh, mnawapenda sana. Mnapenda sister yenu. Si mchukua na mama yako. Enda toa huko nguo huko ndani waoshe huko nje. Na sile kitu kingine ya kuongea. Waoshe aje. Wewe fanya hivi. Huyu mzee. Tupe hiyo transfer ama tutasaidia na huyu mzee imezidi. Wacha tufika hapa juu kwa police post. Kwanza tuandikishe kesi ndio tusiambiwe ilikuwa ni ada. Kwanza yule mkuu wa polisi yule alikuwa mtoto wangu wa kwanza. Huyo niweke ndani. Huyo. Leo lazima niweke ndani. Weka nani ndani? Enda. Wacha tufike. Ngongongo kuja kwa mwenyewe hapa kuja kufanya nini? Kwenda. Ninakuja hapo hivyo. Mnana